Kwanza tungependa kumshukuru mama yetu kipenzi ambaye ameweza kuona kwamba sapoti yake kubwa inahitajika kwa vijana wake, na ameweza kutupatia ndege. Ni kitu kizuri na kitu kikubwa kwetu, na sisi kama vijana tukiwa ndani ya ndege tunatamani kwenda kupata ushindi, ambao ushindi huo pia tunaamini utakuwa furaha kwake yeye. Kwa hiyo tunakaa tunafikiria mechi, na pia tunaahidi tunaenda kupambana kwa 100% kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Maandalizi yangu yako vizuri, ni jukumu tu la mwalimu kuweza kunipa nafasi na mimi kwenda kuitumikia kwa 100% na kuweza kuipambania nchi yangu kuweza kupata matokeo.